Good morning, good morning ladies and gentlemen. Enyewe mic testing. Karibuni kwa studio. Show iko karibu kuanza. Show ibambe. Mnajua kuna mastori mob tunaweza zungumzia from politics to life stories to reality, business, COVID. Na mambo tu mob tu, yani changamoto gani kwa maisha ambayo umepitia hapa kwa hii channel tutakuwa tunazungumzia hizi story. So kama kuna hizo mastori unaweza tutumia message, tutakuja kukuhoji, tusikie unasema aje. Kama pia unataka kutusaidia, kutusupport hii channel yenyewe pia, uklik tu hiyo link hapo ndani. Alafu tusupport yenyewe hata na kitu kidogo, unaweza pia tutumie M-Pesa, unaweza tumia paybill number, ndio hiyo hapo hivyo tunataka tuhaya majamaa yenyewe cameraman, you know. Watu wameza kumfuata hawana job. So hii channel yenyewe ikianza kishika mita itakuwa inaweza kusupport watu 1, 2, 3 hivi na hivi. Watu wabaima vitu zao. Amna unaje hapo?